Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media. Leo tumekuja na mada kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumekuja na kukumbusha kuhusiana na swala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pale Mtume Muhammad aliposema asalatu imadu din, swala ni nguzo katika dini. Famantara kahu, basi na mwenye kuiwacha, fahuwa al-kafirun, basi yeye ni kafiri. Leo tumekuja na mada hii ambayo ya swala kwa sababu tunaona vijana wengi, yani watu wengi, si vijana peke yake, mpaka wazee pia wanakuwa nyuma katika swala hili la kukamilisha swala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi Mtume Muhammad ametusia ya kwamba yule ambaye ataiacha swala ama ataacha kipindi kimoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi saumu yake haikubaliwi na wala hahesabiwi kama amefunga, ni sawasawa amekaa na njaa kutwa nzima kuanzia asubuhi hadi jioni kwa sababu ya kuacha kipindi kimoja peke yake. Angalia uzito wa swala ndani ya saumu. Swala iko juu kabla ya saumu, na ndio maana pale ambapo tulipotolewa hadithi ya kwamba alkanu islamu hamsa, nguzo za kiislamu ni tano. Awalu ni kutoa zaka, athani ni kusimamisha swala, unaona ya pili hapo ni swala. Kwa nini wasiweke swaumu kabla ya swala? Ni kwamba hauwezi kufunga ama huwezi kutekeleza jukumu la swaumu kama swala bado haujaitekeleza. Kwa hiyo swala ni muhimu, swala ni kitu ambacho ni lazima kwa Muislamu. Ni kitu ambacho ni lazima kwa kila ambaye ni Muislamu na aliyefikisha umri wake wa kuswali kuanzia miaka 5 kwenda juu. Pia tukafundishwa tuwafundishe watoto wetu kuswali kuanzia miaka 5 kwenda juu. Miaka 5 namfundisha kuswali, labda akifika miaka 7 unamhimiza pia namfundisha kuswali, akifikisha miaka kama 10 hivi. Yaani hata akiacha kipindi kimoja atakuwa umchape ili apate mazoea ya kuswali, basi akifikisha miaka 15 wakati ambao tayari ameshabalehe, tayari anaweza kutekeleza jukumu la swala, hapo tayari ni mtu mkubwa na anajua umuhimu wa swala. Pia tunaingia katika aya, Mwenyezi Mungu ametuhusia ya kwamba fawailu lil musallin, ole wao wenye kuacha swala, alladhina hum an salatihim saun, wale ambao wanaacha swala, yani wanaswali lakini swala zao hawazitekelezi kama zilivyo, yani inakuwa ni nusu nusu. Yani akiswali saa 7, saa 10 aswali, akiswali muda fulani muda fulani aswali, ama anaswali kwa kufuata mtu, yani akiona wenzake wameinuka kwenda kuswali, basi kwa kuficha aibu yake utakuta mtu anainuka anaenda kuswali, pale itakuwa hautimizi wajibu wa swala. Utaswali kwa sababu ya watu ama kwa mujibu wako tu wewe mwenyewe, na sio kwa amri ambayo tumeamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tunatakiwa tutekeleze swala kama vile jinsi ambavyo tumepangiwa, na sio tutekeleze swala kwa sababu ya mtu fulani ama kwa sababu ya kitu fulani, huyu ameenda kuswali acha nikaswali. Na wengi wetu pia tunapuuza swala kwa upande mwingine kutokana labda na usingizi ama michezo. Utakuta mtu swala ya alfajir anaacha kuswali, labda na baridi usingizi nini, utakuta anakatisha anaenda kuswali na swala ya isha. Basi anaswali tu zile swala mbili ambazo watu wanamuona kama asir na dhuhur, hizo ndo watu wanapendaga sana kuzitimiza, kwa sababu mtu ako na wenzake wakinuka kwenda kuswali, basi naye anainuka anaenda kuswali ili asiongelewe ama yani apate kusifiwa naye pia na swali, lakini hayupo katika utimizaji wa swala. Basi wenye kuacha swala zao ama wenye kutimiza swala zao nusu hawakubaliwi katika, yani hapo unakuwa hujatimiza bado nguzo tano za Kiislamu. Pia katika swaumu tukiongelea kuhusu kufunga, hatuwezi kufunga kama haujatimiza swala. Swaumu imesimamia juu ya swala, yani swala imesimama juu ya swaumu. Kama
hauswali basi hauwezi kutimiza swaumu ama hauwezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama unakuwa mtu ambaye wakatisha swala ama kuswali. Hapa ndio mwisho wa mawaidha yetu kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media and TikTok Upendo Records Media. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Unapomajaliwa.